Hello guys, welcome again to Kisii Amber TV, and today we are coming live from Kiamokama and we are on our way to Oribo family. Most of you mnajua ni mzee ameka 7 years mojari, ambapo our incoming Kisii Senator Samuel Okemwa ni yeye ameyatenda mambo na Mungu pia na Matiangi, tunamshukuru sana. So hapa Kiamokama niko na wanainzi hapa, nana wamebeba makaratasi hapa, lakini nataka tuwaulize maswali mawili matatu. Habari kaka? Mzuri. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Justin Mamanya Ansati. I'm from Kiogoro Division. Kisii County. Na unaishi hapa Kiamokama mama? I'm living in Kisii County. Nafanya kazi in Kiamokama Tea Factory. Okay, na wewe bro unaitwa aje? Mimi ni Esro Nyambati Gisemba. Kutoka Riuli Subrocation. Nyaribari Masawa. Nyaribari Masawa. Nyinyi watu wa Nyaribari? Nyaribari Masawa. Okay. So guys, hapa tunataka tunaendelea kufanya utafiti wetu tujue kama Wakenya bado wametitayarisha kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Ni next month, 15 days I think to go. Now, ningependa kukuuliza hivi. Are you prepared? Yes. Kupiga kura mwezi wa 8 tarehe 9. Yeah. Na senator ambaye tuanzie huku juu, huku tu kwa governor. Tuko na magavana wengi sana. Wewe mwenyewe umedecide utapigia governor mgani? Mimi napigia governor mwenye anaitwa Simba Arati. Huyu amesema atapigia Simba Arati. That's good. Wewe bro unapigia nani? Mimi kwa pande yangu hiyo ni siri yangu. Uamuzi yangu nitafanya wakati itafika. Mbona usisema? Hakuna mtu atakuchapa. Mimi nitapigia senator yangu Samuel Liose Okemwa kwa chenye amefanya. Kule mzee amekaa kwa ukuta akisimamishwa kama muti, na amemtoa huko akahakikisha ataralishwa on Friday vizuri. Ni kesho. Aralizwe vizuri kwa isima sake. So ushaamua kwa senator, umeamua ni Samuel Okemwa. Samuel Okemwa. Okay, na wewe kwa senator ndugu? Pia mimi senator Samuel Okemwa kwa sababu amefanya mazuri kwa kutoa mtu mwenye amekaa mochari for 7 years, alafu mjukuu amekaa 3 months kwa mochari. So that's a good senator mwenye anaweza tusaidia. Juu huyo mwenye ni mtu mwenye ana ufisadi, mwenye anajitolea, mwenye ametoa pesa yake, ametoa mtu mochari, ametuma watu wamekuja kushika ile proti yenye mtu alinunua, hakulipa huyo mtu, akajitolea, akafanya mtu ametolewa mochari for 7 years, mchukua ametolewa mochari for 3 months, akuje kushikwa, akuje kuzikwa, so that watu wasikie vizuri, yani roho ziturie tu juu waridhike. Waridhike juu watu wameteseka sana kwa sababu hakuna vile mtu anaweza kufa akae mochari for like 6 kwanza years, hata 3 months. Hiyo ni kitu kubwa sana. Mtu anafaa kukaa mochari for 2 weeks. Now, let me ask you, ni nini unatarajia kutoka kwa senator Okemwa wafanyie nyinyi kama wakazi wa huku? Mimi kwa matarajio yangu, chenye hiyo yenye imefanyika, naona kama akitufanyia chenye tunayotarajia. Kwa sababu kama amewachipika na hakukua kwa kiti, amefanya yenye inastahili, naona akitufanyia yenye inastahili. Na wewe inastahili ako nayo. Ako nayo ushamu. Kwa akili vile naona. Nao tukimalizia, ni nini ungependa kuambia wananchi wako pale nje wenye wanaachia? Wananchi wa Nyaribari Masavo wa Kisii County in. Hizi tunaona Fira Ongeli alienda nje. Mwenye tunaona ni Samuel Okemwa Liose. Tujaribu kupiga hapo, tutajisaidia. Na tarehe 9 unaambia wa Kenya nini kwa jumla? Amani, amani, amani. Tarehe 9 tukipiga kura, amani, amani. Piga kura, rudi nyumbani, ongochea kura ihesabiwe, amani. Na wewe brother, tukimalizia, ni nini ungependa kuambia wa Kenya tarehe 9? Pia mimi kura yangu nilikuwa nimeishikia hapa Nyaribari Masaba. Though I'm from Nyaribari Chache County. Ninafanya kazi kwa Nyaribari Masaba County. Nimeshika kura yangu Nyaribari Masaba. So the only thing I want from Nyaribari Masaba people, nataka watu washike wapigie Samuel Liose kula, so that huyu ndio mtu anaweza tusaidia
kwa kimaendeleo. Juu huyu si mtu ako na starehe. Mm-hmm. Juu ingekuwa ni mtu ako na starehe kama kijana hivi ako na starehe, mm-hmm. anaweza kula pesa yetu. Huyu mm-hmm. si mtu anaweza kula pesa yetu. Na tarehe 9 unawaambia nini? Tarehe 9 nataka mm-hmm. watu wakusanyike wote. Muweze mm-hmm. muende mpigie Samuel Riose kula. Huyu mm-hmm. ni mtu anaweza tusaidia. Wow, so watazamaji mmesikia kutoka kwa wananchi wa Kiamo kama, yao mmesikia sifa wanampatia sifa ni mingi, yani sio maneno yangu, msije mkanipendulia mkasema ni Cyprian. So guys, stay tuned, tunataka tukimbie pale kwa familia ya Oribo angalau tuweze kujua mpango iko aje. Lakini kutoka kwetu tunasema asante sana na muwe na siku njema. Yeah, that's a good guy.